vijana. Aho, babu mwenyewe. Napambana na kazi. Babu, karibu sana bana. Shikamoo babu. Marahaba. Kwa hiyo kazi iendelee. Kazi inaendelea. Eh, naona majengo ni mengi vijana. Babu, hapa ndo anapaita Nzuguni. Eh, wewe. Eh. Palikuwa na mapori hapa. Babu, hili ni eneo lenye ukubwa wa ekari 630. Mm-hmm. Linamilikiwa na TBA. Eh. Sasa zinajengwa nyumba za watumishi wa umma 3,500. Wewe, TBA ndio wamejenga hapa? Yaani babu, hapa wamebuni TBA. Eh. Na wanajenga TBA kama ambavyo unaona kazi inaendelea. Basha babi. Sasa hapa mimi na kijana wangu na niliposikia kwamba kuna uwanja wa mpira huko. Kijana gani? Mpira upo. Sasa nikawa najiuliza huo uwanja wa mpira upo wapi? Babu, hili eneo litakuwa na kituo cha kimichezo. Wanaita TBA Sport Center. Ina maana kutakuwa na uwanja wa mpira miguu, mpira wa netball, basketball na bwawa la kuogelea. Babu, unajua kuogelea wewe? Ah, mjukuu wangu kuogelea ni zamani kwenye mabwawa na kusenya kule. Wewe kuna uwanja kule mkubwa? Uwanja uko kule na magoli yapo. Mimi nitamleta kijana wangu huyo anacheza mpira. Sasa babu, kabla hujamleta kijana wako, tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu anakuja makamo wa rais Dr. Philip Isidori Mpango. Anakuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizi 3,500. Ambapo sasa tumeanza na nyumba 150. Sio, unaona zinavyopendeza babu? Kweli ni nyumba nzuri hii. Babu, vipi wewe bwana? Utakuwepo? Kijana wangu, sasa na wewe unakuwa uwe kwenye nyumba hizi. Babu, nakushukuru sana babu. Bila mkinipa hata moja na mimi nitakufa. Lengo tunataka watumishi wa umma wapate sehemu za kukaa, watoe huduma kwa wananchi. Umri umeenda mimi. Babu, asante babu. Bana babu, babu mjanja huyo. Ila atakuja, najua atakuja. Babu atakuja. Atakuja babu.